Kuirwazi Kikunzo Vimiriwa Veganisa Muthangari Wabende Vosi Brembe Brembe Kani Brembe Manjiba Vaiwa Bandi Vavora Pnyam Murugo Ritari Pnyam Support Bolako Kirigari mjenge kanisa ni hii, niliangalia nikakuwa na wasiwasi. Hapa kuna bonde, pale kuna mto, kanisa litaweza kusimama hapa kweli? Lakini niliokuwa nao wakanishawishi kwamba hapana, usijali, usitie wasiwasi. Tutatengeza hekalu la Bwana hapa na utakaporudi litakuwa limesimama. Na kweli nimekuja leo naona hekalu imesimama. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Na mimi si mtu wa mayoe mengi, mimi si mtu wa simulizi sana. Sababu unajua wakili kazi yake ni ya kulipwa. Unapoongea unalipwa. Sitaki kuongea sana. Wenzangu wamejitolea, wamesema kwamba wataleta mifuko 38 ya simiti, sivyo? Na iliyobaki katika hiyo sehemu ya mifuko ya simiti si nyingi sana. Nyinyi wenyewe mweke mifuko 12 iliyobaki, sivyo? Na mimi nitakuja niweke tiles hapa. Na kwa sababu tunataka mambo haya yafanywe kwa ufasaha na mpangilio, tukubaliane. Mwenyekiti, mama mwakilishi wa wanawake, mtupatie hardware ambayo vitu hivi vinauzwa. Tutaenda kule pamoja, tununue, tuweke kwa lori, tuzilete hapa sisi wenye. Sipo. Simpangilio hekalu umeisha. Na mnajua nilipokuja hapa, tulipokuwa tumewekwa kizimbani kule, nilimwambia kwamba hata hekalu ya Solomoni imevunjwa mara mingi sana, lakini imeendelea kustawi. Basi na hekalu hili pia litaendelea kustawi. Tuendelee mbele. Niliposema hapo awali, ule kijana mdogo wa Jesse alikuwa anachunga ng'ombe, akaambiwa yeye ndio atapewa jukumu la mamlaka ya watu wa Bwana, sivyo? Na mimi pia, ijapokuwa sina mambo mengi, mimi husema ukweli. Walipokuja kunitembelea katika afisi yangu, waliniambia kwamba mjumbe wa eneo hili amesema kwamba yeye atawania ugavana wa Nairobi. Na mimi nilisoma huo waraka katika gazeti la Standard, si simulizi. Na nilipokuja kuomba kura yenu, sikuja kwa matusi, sikuja kwa uzushi. Na hata wale vijana wanapotumwa kuja hapa kunitusi, mimi sitawatusi. Sababu mimi ni mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme hawezi kutusiana na wananchi, sivyo? Na mimi namuombea kila na heri mwenzangu Tim Wanyonyi, kwa sababu yeye ni rafiki wangu, yeye ni wakili. Na sisi ni wakili watu walio na nidhamu, sivyo? Lakini yapasa yafahamu kwamba asituone tumenyamaza akafikiria sisi ni waoga. Kwa sababu katika boma la Jesse kunao walio na uwezo wa kivita. Na jambo ambalo mimi ningelipenda tu kumkosoa mjumbe wenu ni hili. Kuna vijana wengi sana hapa hawana kazi. Hao vijana hawana kazi kwa sababu hakujawekwa maendeleo katika sehemu hili. Na mara uchao kila asubuhi, wale vijana wanatumwa kuja kupiga wenzenu.
Wanatuma kuja kutusi watu. Sitaki tuwe na mambo kama hayo. Nataka tuwe na maendeleo. Sivyo? Na unajua kama Daudi yule jamaa alikuwa anachunga ng'ombe. Lazima akishe kwamba ng'ombe wote jioni wanaletwa zizini. Leo nimeona kwamba kuna ng'ombe wengi sana wa baba yangu ambao nimekuja kuwachunga. Na wote paka jioni muende zizini. Zizini tutaenda mwezi Agosti mwaka ujao. Na unajua ng'ombe za baba kama zinaenda zizini lazima zichungwe. Na pia wachungaji wachungwe. Nani hapa wamesajiliwa kupiga kura? Mkono juu. Bas. Nani hapa amesajiliwa na kitambulisho cha kitaifa lakini hajasajiliwa kupiga kura? Sababu kuna vijana wengi sana ambao wamesajiliwa baada ya kura iliyopita. Mkono juu. Bas. Nakani wachache. Nataka tafadhali mjisajili kupiga kura. Na kama miongoni mwenu nyumbani kuna vijana ambao wamehitimu miaka 18, muwasihi waende wachukue vitambulisho, sivyo? Ndiposa itakapofika wakati wa sisi kupeleka katika boma la baba, tutapeleka kura za kutosha. Na mimi namhakikishia kwamba tutaleta maendeleo katika eneo la uwakilishi bungeni la Westlands na hapa Muthangari na Kangemi kwa jumla. Bas, kwa sababu siku ni ndefu na tuna sehemu nyingi sana ambazo tunatembelea, ningewaomba tafadhali mniwie radhi, mniruhusu niende katika safari ambayo tumepangiwa twende, lakini nitaendelea kuhudhuria nanyi. Na Mwirwazi, tuendelee kutuweka katika sala. Dada yangu, umanye mai. Ata sesiyo mbukusu. Nama nyalu mbukusu sana. Paka huko ole mbukusu nani. Kwa wile, Mr. Weo, alina ende mbele kiwa. Kwa akure revaso ole yeli, wakupe. Wabani. Lakini mimi ni mtu wa imani. Sababu nimeletu wapa na chama, chamani. Tutaendelea na imani yetu kama wa Kristo na kuendelea kumtumikia Bwana na wananchi wa Kenya kwa imani na imani. Mungu awabariki, tutaonana tena. Asante. Asante sana.